Imeanzishwa. Yo VP wa Kenya, mimi ni Ringtone. I thank God for the year 2020. I thank God for blessing me. Na leo nataka kulaunch kiatu yangu, niliwaambia maisha yangu ya 2020 sitakuwa na siri, nitakuwa nawaambia kila kitu. So today I want to launch my shoe. Hii kiatu yangu ni original, it's a golden shoe. Unaona kuna magold lining hapo, na hii kiatu ina cost 1.5 million Kenya shillings. Kuna watu wananiambia kwa nini Ringtone unavaa kiatu ya 1.5 million na Bahati anaendesha gari ya 200,000 na Will Paul anaendesha gari ya 1.5 million cost ya kiatu yako. Mimi nawaambia tu si kupenda kwangu, ni Mungu ananipendelea. Kama Mungu amenipatia kiatu ya 1.5, kwa nini nikatae? Mimi napenda Mungu. Kwa sababu nimebaki katika gospel music, ndio sababu niko na viatu za 1.5. Bahati watangangana na 200 wakiwa wanafanyia shetani huko nje. So, watu vijana baki kwa Yesu. Yesu peke yake ndio utapata kiatu kama yangu. Mbarikiwe.